Na nimumuwe mura maituri yogi witu. Idetiguo, kenyanju yenda usalimie baba, tafadhali. Aduwa kiabu ni mwanyita hau. Ni mwanyita. Ni mwanyita Alois. Kwa liya, tawe yuga letuwa. Alois, kinyanjui, son of Kuria. Na, baba nakuwa. Baba nakuwa hakikishia. Kwa constituency 12 constituencies za Kiambu, Juja, you will have the leading number of votes. Take that to the bank. Asante ni sana. Thank you, Alois. Mpigieni makofi tena.